Let's now take you to Kisumu. It was with a beaming smile and high spirits that Mama Sarah Obama returned home to Kogelo. Obama's grandmother could not hide her joy at having spent the last couple of days with her grandson, the U.S. President. KTN's Victor Gale caught up with her at the Kisumu airport, and here is his story. Some minutes to 2 p.m., and the plane carrying Obama's grandmother, Sarah Obama, lands at the Kisumu International Airport. Sarah, an instant hit with many at the airport. When she was last here, she carried a traditional stool, a gift to Obama as a symbol of his leadership. Watu wa Kenya yote unaona ye. Tena tabia iko kwa nini kwa Kenya. Ye naonesa watu wa Kenya. Uliko umembebea kiti, stool, ulimpatia. Akakalia. Mbele yangu namna hii. Watu, we, na gari ya Amerika. Unajua unajua kule mingi sana hata yeye vile vile si anasema yeye anasalamia watu wa Kisumu na Asia ya yote. Unikuza kijaluo ajue hata moja? Yeye anajua sawaida ni hata watoto yake hata bibi yake unajua hii anajua kijaluo. Kwa maana mimi nilikuwa naonesha yeye mimi hapa najua Kiswahili hata Kiingereza. She returns with memories of the pleasant moments she spent with her grandson. Oh, ye nakula kama mimi. Chakula ile mimi nakula, ye nakula. Chakula gani? Omena, nini, samaki, kuku, mayaye, kila chochote. Ana samaki anajua paka kutoa mifupa. Ye najua. Ile mjalu. Mimi nafundisha yeye kila kitu yeye najua. Brian Odhiambo was the pilot of the plane that carried Mama Sarah Obama. Well, it was an honor. I didn't realize she was on board until the last minute. But I tried to fly as well as I could. And she has told me she enjoyed the flight. It was one very proud grandma that returned to her Kogelo home in Siaya County. President Barack Obama's recent visit to Kenya has left his grandmother elated after she spent some quality time with the world's most powerful leader. Victor Ogale, KTN News, Kisumu.